Bwana asifiwe. Salamu sa Yesu. Amina. Eh. Hey, mwe wachore? No, yeah. Ta wewe manya kwa na kwa kama la ipata. Na alo manandi miche ya kucheke. Ta karibu sa. Manye nduku andiaka ipata ya kavenda isana. Lakini ngo manye lenga kwa vele nda rambe jumapili ya wele. Yeah. Wewe eche ngo mkeni. Malawe komito lularu siyechinde vechitaru. Nono na hecha kukubola nandi. Sikila kwa we komito le jumapili ni wanaluno sewe chile mkani sata. Na alo wakana babo shukuli chukutila lakini itabuse liyota nalo manandi niche kubanje sikila weko mita chindebe chitaru kani chindebe choke na anakukula chindebe ta mbele siyesa chisili ngini ya sita samwene njengule chindebe chitaru itejo nandeo nono na akheja kukula umwilu wachi umwilu wachi niza weko mita nandi karere chindebe mukanisu wambile nendi nono nisio sikila endaka no likovi nono diapilo likovi nono nechile kukubanje likovi sanala kiesu kutawe. Sana la kesi kuna yake re kwa tomo mwelewa chini kano mani yoriori, wambelewe. Ata. Nemu kani zis sana la ka chindele. Sana la ke uwanja kuchie uwanja kumba jato mwelewa. Ah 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 ah. Atomu amise ke ulabula. Emali ya sese kwenye jeta. Emali ya sese kwenye jeta. Ewe ewe re rasa sa isno chilingi miasi. Tese nta chengu le chindele chemu kani s. Nyama sewe komita huko la chindele. Babo no mwelewa chiz. Emali ya sese kwenye jeta. Sema nani emali ya sese kwenye. Lakini vya nevi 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 ya mukani sasa emali yota. Nendi. Wezuli mukani sasa mwelewa chia mani nani yola gino mwelewa chia wam. Nezenga ne komita huko rajbi sala mukani sasa ne komita ewe ne over shirika vus. Lakini nda kanoli kovi. Enge ne ilinge emali ya. Ah mwelewa chia bakhola ngapa yota. Tawe ewe re rasa chini. Habu na mwelewa chia. Habu na mwelewa chia yes yes na kanzia huko kendelela. Omo mushirikali aliwe komita huru sya sindu enya kana ile mukanisa. Ah, tawe. Enge ne iliko. Nono ka so horere chilingi checho ta. Aweze nda kubukula atuana mwe ndacha wao kushonia. Nkecha meme sindu sio sio simunju mno. Ache zese nje. Yani za ku komita kuba kukula chinde bamukanza yozo live ngali deni wenya kondilira. Olucho wao kushonia. Keche kambe. Akupeye wewe. Ata akupeye nje. Sikira nono we enda kana iliko. Mami. Enda kano liko. Mami we kali kanso yo kolango ri abese nda chenje kanso. Ah tawe. Enda kano liko. Enda kano liko. Ewe komita chinde vechinga chitaru mukanisa. Na kuelezi paka muchuli akoloba kali chinde vecho so rarera mukanisa tabasi. Mukono wa sheria utateka mkondo wake. Babo no mwiro wachi sakavechanga no. Tawe mkono. Nashe mna. Yene bikiranga bashi bida bona wa serikali ni mrefu. Na mkono wa serikali ni mrefu. Wewe bi kwa benyo. Mrefu kanisa. Ezina komita chinde be undi bibanga. Wewe uliagiza kwa kanisa. Wewe uliagiza kwa kanisa mbele ya umati, mbele ya madhabahu ya kwamba unatoa viketi vingapi? Vitatu. Sasa le, na una tena kanisani Jumapili ukuje. Mami mkono wa sheria ni mrefu. Ninjalani yake kukesi anasema kabisa na kwa bani. Mkono wa sheria ni mrefu. Ninjalani yake kukesi. Mkono wa sheria ni mrefu. Chobole ba shirika bo ba kwa kupitia kwa hiyo khalas.